Uwezi tuka tutafutia chumba AFC tukifika tuna wewe unataka tuongozane mimi na wewe. Bro, sisi tuko Tunduma, tulikuwa kama utushikie chumba. Amekata. Hivi dalali mwingine ni yupi? Kiondoni. Yule afu ajajibu message. Bro, sisi ndo wale madogo wa IFM. Message zako nimeziona. Haya bro, tunasubiri utujibu basi. Hivi dalali mwingine ni yupi? Dalali Omari. Dalali. Bro, dogo wa IFM. Sisi tulikuwa tunataka tu chumba kimoja. Una chumba? Chumba kimoja zara zara. Kaka, sisi tunasoma IFM kwa tulikuwa tunayani kama chumba maeneo labda ya... Sajua limeisha. Nani we? Hivi yule dada yule dalali wa nani kule kulasini? Uwe hapa napiga. Alo sister. Unani bipungu pigie umewe kabocha. Mimi ni sisi ni mimi yule dogo wa IFM, yani tulikuwa tunaulizia tu kama kuna chumba tu amba chumba. Namba yangu ifute